hand for the very talented Jemutai. Jemutai. Jambo. Habari zenyu? Acha nikunywe na chaisa. Chibambe. Sasa uko poa? Nilikuwa shuleni last year. Unajua kwa mjamzito alafu upatane na mtu mjamzito unasikianga poa. Ni kama kwenda country nyingine upatane na Mkenya, hujui alifika aje lakini yako hapa. So huyo mtoto ni baraka, ukingojea mwingine shika hii. Ukingojea huyo shika hii baraka. Oh. Jambo, semeni tu pampa zitakufanya useme. Onyanijui naitwa Jemutai, natoa polisi naitwa Kapkonga. Ningeolewa na chief lakini aliniwacha. Juu nilitoa bendera kabla ya saa. Unajua, hii dunia mtu akikupea kazi mfanyie favor usiwahi kataa. Unaweza angukia future. Mimi tukipatana na Baba Ruto ilikuwa fine after outbreak ya chief. Nilikuwa na msichana anaitwa Chebet. So alikuwa na handwriting mbaya. Akaandika barua, akaona handwriting yake si supu, akaniambia, "Chemu, si unikopie barua." Mimi nikamwandikia barua vizuri, kufika hapo chini nikasahau kuandika jina lake, nikaandika "You are truly Jemutai." So barua ikaenda kwa Baba Ruto na hivyo ndio tulipatana. Miaka kadhaa baadaye na watoto wanne. So juzi Baba Ruto aliniambia anataka kunipeleka mahali. Nikamuuliza wapi, akaniambia nataka kupeleka mahali ujue tofauti ya kuoga na kuogelea. Nikajua ni Mombasa. So nikapack suitcase, nikajua hey, kitenge nitavaa kwa beach. Hii suit nitaenda nayo. So tukatoka kwa nyumba hadi tulikuwa tunaenda na train hadi SGR. Hapa sio Kimau. So tukafika, kufika akalipa taxi 2200. Nikamuuliza taxi ni 2200 na Mombasa ni 700. Kama 2200 ni hapa tu, si Mombasa 700 ni hapa tukimbie. Akaniangalia, akaniambia kitu unaweza fanya ni kukimbilia Yesu. So tukapanda SGR. Kumbe SGR ni kama matatu za kitambo zile face me. So akakaa bwana mimi hapa, wacha nilale. Nikalala kuamka na usingizi nikashangaa mbona huyu mtu anakaa familia. Nilimuona wapi? Kumbe ni Baba Ruto. Alafu kuna kitu vijana wanakuanga nayo. Ile ya alikuwa amekaa katikati ya msichana na kijana. So train ikitani hivyo nalalia msichana, ikitani kwa mwanaume anakaa straight. Nikasema ni sawa. Wacha ipenduke mmoja mimi nitaangukia wote. So tukaenda hadi tukaingia Mombasa. Choto. Mombasa kuna choto. Nikamwambia leo una bahati. Hapa kuna choto and I'm still hot. So nikamwambia tupunguze manguo. Akatoa jacket, akatoa sweater, akatoa t-shirt, akabaki na vest. Akachukua jacket akavaa juu ya vest. Wakale na jacket. So wasichana Mombasa venye wanajipanguza, unajua siku hizi kuna mekuja na kitu tunachora eyebrows. Hadi ukikuwa na choto unajipanguza kama mtu anachora msalaba. Zile za mnajua hizo. So tukaingia Mombasa tukaenda tukapewa room. So sisi tukachukua room yetu mimi na Baba Ruto, kuna kijana akachukua next na sisi. So mnajua Mombasa wanasemanga Mombasa ni raha. So sijui alienda wapi huyo kijana jirani yetu, kurudi usiku akakuja kabisha. Tukashinda venye tutatoka kumwambia ni anaishi hapo. Jua amebisha na hakuna mtu anamfungulia, amesahau anaishi peke yake. Alafu unajua Mombasa huwezi ingilia vitu za watu. Unajua paka za mtungi. Muliona wale wesi wajana? Wale walikuwa wanakaa kama Adam and Eve lakini walikuwa Adamu wawili. So tukaashindwa tutamwambia, na sijaijua kwa nini. Unajua kitu nilisamanga shuleni, alcohol is soluble in water. Ndio nikarealize that's why wale mtu akilewanga anaangukanga kwa maji. Juu alcohol inatafuta mahali linaweza dissolve. So hata huko nyumbani kulikuwa na mtu alikuwa akilewa. Unajua kulewa ukiwa na ukizoea kufanya kitu, ukilewa alikuwa analewa analala kwa mtaro. Hata akilewa kwa nyumba anatoka nje anaenda kulala kwa mtaro. Aya, asanteni.